Aya, tumpigie senator wetu makofi. Your Excellency, the President, all protocols observed, kiwemo viongozi wa kanisa, na watu wa Nyandarua, hamjambo. Murega. Mwadhani agosho. Your Excellency, umesikia Senator Medhu kila mwaka ako na mtoto. Na mwaka huu pia amepata mtoto kuwa senator wetu wa Nyandarua. Na ni kijana mchapakazi kabisa. Your Excellency, mimi sababu ya masaa sitakuwa na mengi, lakini nishukuru kupata nafasi kuja kushirikiana na wewe na waumini wote hapa Nyandarua kwa hii ibada ya kumshukuru Bwana. Your Excellency, you know, vile Bishop alisema, shida zilikuwa mingi sana hapo mbeleni. Na ilifika wakati Mheshimiwa Rais na Bishop, sababu ni Bishop wa IPC atakumbuka, tukifungiwa mpaka kwenda kanisani, sababu wewe umetuongoza kuingia kwa nyumba ya Bwana. Lakini Mungu ni mkuu, hizo shida zote sasa ziko nyuma yetu. Na ndio Mheshimiwa Rais, nataka nikuulize, usichoke. Najua mengi yatasemwa na yashaanza kusemwa. Wewe unatembea, naenda kushukuru Mungu kanisani, na hata wakati wa kampeni unakumbuka ukiambiwa ati karibu ujiite Deputy Jesus. Na nikasema ni kweli, sisi wote kama Wakristo ni madeputy wa Yesu hapa duniani. Kwa hivyo usitishwe na mambo ya watu kusema, wewe endelea kushukuru Mungu, na ya Mungu ni mengi. Ukiona Mheshimiwa